naitwa Rama. Unaitwa Rama? Eh. Kutoka maeneo gani ya Arusha? Mimi natoka Arusha Monduli. Hapa si Ntengeru hapa. Cause if I got you, I don't need money, I don't need cars, girl, you my boy. Yeah, you know, I'm into you, girl, love. One less to do with every kiss and every hug. You make me fall in love and now I... What's up, mambo vipi? Yeah, what's up, come on, girl. Bale, epo oneshe vizuri, tuone kama kweli mafanana na Chris Brown. It's born in Itana City. Tuko na minali zuzio, tunakiwasha kama kawaida na shina moja. Nani alianza kukuambia unafanana na Chris Brown? Hai, bwana wanangu itano na support sana, alafu wana appreciate sana, alafu flondo kama hizo. Yeah. Ila wewe ni Chris Brown anayechana. Chris Brown of course anachana pia. Wewe ni anayechana zaidi. Yeah, nimba na ninachana. Eh? Wewe tupo. Hebu tusikie. Kwamba flow zangu ni tamu zaidi ya juice ya machungwa. Kunywa upate afya usivunge mendo mkunga na watibu hizi shida ili mpate matumaini na geuza gongo kwa Eden ili washibe maskini mitai na nuka hawajashtuka mi perfume the rose imewazidi wanantupa mika pum mimi na dili kama dili na bado unachapa kazi iko wazi mimi mkali na wakuna kama nazi sikia mama nataka kijana nisome na dinge nataka nishike mapende na mimi nawaza ni vipi ni chano kitaka makiki inabidi pambane na mziki kipaji shabiki nahitaji ni au sio kitu kama hicho yani. Sijajua kumbe wewe ni musaliti. Umezoea kuonja onja kwa kila mtu. Eti kisa wewe ni mwanamke mzuri sana. Utaki kutulia. Ulisema kuna mwingine zaidi yangu. Ni mimi na wewe ni wakufa na kuzikana. Maneno yako matamu tamu kama sukari. Kumbe ni sumu. Uzuri wa mwanamke sio urembo. Mwanamke ni tabia. Wahenga walishasema. Unanichanganya changanya mpaka na mandugu zangu. Kumbe muuni. Ah. Sio miko sana ipenda hiyo nyimbo. Lakini kiukweli bro unajitahidi. Naimba vizuri. Ni kweli. Na muhimu zaidi unajua muziki ushakuwa wa vijana. Sasa kama unaona hapo komando mwenye Hamza Kalala ameingia tukapiga vitu. Eh? Na baba yetu wewe unashindwa vipi unakuja tu umevaa kama vaa kama msanii mfanye mtu aone kama wao. Hivyo ndo vitu vya nyongeza. Ah! Bado ni bwana. Samahani director. Ha? Wewe ni Hamza Kalala. Eh. Mimi kwa nafikiri unaongea tu. Hapo nikawa nafikiri unamfaa nani? Basi ndiye. Wewe nadhani mimi nimemwona. Kitoa nadhani mimi sijamuona. Asante. Na tamani na mimi haya maisha yani nyuki. Wewe ila. Oh God. Namba hujui, yani hujui. Sasa sikiliza watu wanaojua kuimba. Kaka pale, uangalie vizuri. Kaa hapo pembeni hapo sasa. Nakuwa na fast mode. Tulia kwanza usikilize. Vipi? Jakula. Angalia wasanii inakuaje. Kama fast mode. Eh? Fast mode.
moja. Ah, subiri kwanza. Ungependa nimbe kama ya kwako au ile? Usanie, we mudina wajawande kakumi konongo. Usanie, we mudina wajawande kakumi konongo. Salamu salama inyonga mpaka tutu wa swaga miyongo. Toka nini ngozi ya kiti moto ikawa mbwango manyo. Kama simi ujiza ninini. Yelele, yelele, yelele. Kama sima ajabu ninini. Yemele, yemele, yemele. Diyo mana jiboza watoto zote zinafana na mbwango. Uganda mayenga tulandu. Aya, asante kwa kushiriki. Unaringa umepima. Yani tumetoka kumsikiliza komando wa mzakawa wao unakuja na mambo umeringa. Hivi nyie vijana wa squeeze mna matatizo. Kaka, unajua umekuja siku mbaya, Simba imefungwa na Yanga leo. Kuona kuomba kabisa kama unaimba imba. Sababu mudi haiko vizuri. Tumefungwa. Hasira za mayele zisije zikakuishia wewe kaka. Sasa. Nafurahi kwa nawe, baby baby. Ukinuna nije mimi kubembeleze wewe. Anayefuata brother, kawasalimie nyumbani bana. Huna sauti ya kuimba. Ay, señorita, nikawai kwangu wangu señorita. Ili usiniache. Brother, sikiliza bwana. Wewe, this is apa unekuja kuperform, be serious. I'm a boy no, ya cheni. Ay, señorita, nikawai kwangu wangu, señorita. Ili usiniache, nikalialia. Ndio, ndio nilikuita, siku ya miadi wala ukufika. Kwa nini unidanganye, ningeumia mia, uko ulifika. Asante, asante, bado kafanye mazoezi. Hapana ndio moja hapo. Hapana. Wengi akaangu moja tu. Giza lishaingia wenzao wanasubiri hapo. I please you. Baby pamoja na yote ndokupa. Pia nilikupa moyo wangu. Ili ukae nao. Leo pendo na nifanya nilie, machozi ya funga mboni zangu, na shindwa kutazama, apendo langu, umelizima kamshuma, umendharau, umeninyima teshima, apendo langu. Basi, Wilson. Sikiliza, gitaa unajua kupiga, sawa, wewe gitaa unajua kupiga. Aimba wimbo mwingine bila gitaa. Kuimba pia anajua. Anajua. Sasa si ndio wimbo nimempa hii. Ndio kiasi ameimba bila kupayuka. Hivi kwa nini unanipandiaga juu? Ah, ngazi kwapi? Imba Wilson, imba bila gitaa. Kaa tu hata ukitaka. Baba mimi I know you need a holiday. Yeah. Let's walk away for 6 months twice in a year, baby. I know you want a fancy wedding, yeah. Narudia tena jamani, kama English is not your first language, usimbe Kiingereza. Huyu ambaye amekupa gitaa nenda kampe salamu. Jesus to get it, she's on fire. But I got a fantasy. Donilaga highway. Sikiliza, kama English is not your first language, usimbe Kiingereza. Mimi nawaambia kila siku. Emotions will not be translated. Sina mbaya niambie Kiswahili. Asante, hey. Asante. Ukitaka imba hata Kichaga. Kama ndege wangani, samaki majini, nami Mungu kanipapa kuka, kando yako, na furaha na amani, mapenzi ya hadhati, na yonipa sijawahi ona, hina nidi kifo cha mende chale, bare tu bare, mande tu mande. My
machozi yangu yote na malizika. Mie nitalala na nani? Wewe unaenda, unaenda. Mie paka ni mawazo. Okay, sikia. Yani wewe ni mkali hata. Asante. Tolu ni aje? Fresh. Kama kwema kabisa, kama kawa. Kama kawa. Unaitwa nani? Kwa majina naitwa Kelvin Tito Nko. Kutokea? Kutokea pande za Arusha hapa hapa sehemu Tengeru. Unafanyaga shughuli gani? Education, mwalimu. Wewe ni mwalimu? Ndio. Wa secondary. Unafundisha gani nini? Chemistry na biology. Ah, mkemia mkuu wa serikali. Haya, twende. Mama Johnny anajua kila nyimbo nikitoa wapinzani wangu wote wanakaa. Mimi ni brandi najiuza kila docho, kila choto, kila nyumba, kila kona, kila bar. Hata kama nachelewa juu kuna baba yangu yuko mbele kila muda, kila saa. Keli ni kilaga mbivu, unavuna wivu, ulipanda ubivu, lamba namba jivu, upone kiungulia. Wewe unaumia, unawaza mikasi, una mitikasi, subiri afya bingi, ukarisi mirasi. Kama una stressi, acha kula nyasi. Muda ni sangapi sitakiwi kujua. Weza leta hapa mina kiu fungua. Kata sana mama utakiwi kufua. Najua una gagalio lakini sukua. Leo marafiki amtakiwi sumbua. Na kama mimi jipu kasi leo tumbua. Kama mimi usipaka range, acha nizibuke kama bange. Quality time, quality time. Tonight it's me myself and I. Quality time, quality time. Tonight it's me myself and I. Niambie Sudi Brown. Wabwa. Kwa nategemea kuimba na ulo rukofia. Mwache. Mbona Sudi Brown ni mnaukubali raya. Kanya anaimbaga. It's my brand, I'm not singing. Okay, whatever man, sing. Speakers in a banja, MCs wana ranja. Sante Mungu wa mtalente, mziki unanipa mkwanja. La singeshi ya kuanja, ushonku dafanja. AQB's baby leo nakupa moja panja. Hola. I'm a stranger, danger. Cheki ili bi nalichinja, junja. Cheki izi voko nazikunja, bunja. Yes, you can call me Kiranja, yes. Lete, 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 tungize na zote. Mtoto mzuri mkamate, mpe mate, mpe yote. Waite wote, waje wote na muda wasiguse. Tukisha zida kagase ni kambi supo pote. Nipo hai na itaji parachute. Nikizipata na tumia na sikute. Oya, mini mekupenda basi tu. Bado kuna majaji watatu masnitch. Asa hiyo jeuri ndo itakukosa. Wewe jeuri ndo kila kitu. So jeuri amekwambia ni brandi yake. Brandi yake. Anabidi asubiri muongee, yeye anaondoka tu. Hakujua. Hajui kwani anajua utaratibu. Punguza ujeuri. Brother. Kwanza usije. Je, maisha penati kuna kupata na kukosa. Black nigga sina papara na gopa sije nkakosa. Na kesha booze, catching lines kama Nesta au Brigado gantazidi kupa sifa yo mapointa. Nasaka mula never rest kama ndesa. Mana street life ni ngumu mgumu nashi ndia baresa. Muliza kisa makweli yote takupa. Kitani kumejabwanga majungu na vingi visa miso. Miso lucky I'm so blessed kama venture. Focus kwenye mziki sishikiki na zidi bweka. Woo! I like you. Thanks. I like him. That's what I keep on saying kwamba si unaimba maneno afu your body is not saying the same thing. You're a performer. Nice guys, he's a performer. Come on. Master J ana kila point. Santi. Naomba nikuone kesho. Bro. Come with the same energy. Mimi nakwambia tumsikilize. Nimeipenda ile performer. Si amerapo hapo. Wamechukuza nyuki wameshindwa kuupoza. Walijua ni mistari ya kina oka kapoza. Wameshika mewanguza. Wamebatwa na polisi. Badala ya kuzima ndo moto. Bro. Haya sio mabewa. Imo ukumsikie jamaa hapo. Mziki ni hisia. Unapofanya kama mtu. Kidogo nitukani. Unaona? All the best, good luck. Aya, twende. Oh, atushoboki na demo aliyetushusha hadhi. Na siku hizo unaojikuta pisi ndo amejaa maradhi. Madogo magojaja sababu gaja town ni mambo shazi. Na kuna hawa mabodi builder siku hizi wali nazi. Omi ukiona zigo juu mmeshe en moto uzimi. Kama unabisha muulize Ben sijui baada mimi atafuata nani. Okay then chukua hii Master J alafu na times 10. Okonyo so loco uni moto so toto chukua ni roko mixa voko signora mama coco hold on. Yes. So out now. Yes.
sina damu yosebetu ningetenda wema. Nigamini wengi ni marafiki. Kumbe marafiko chache wengi wanafiki. Ah, napigwa msumali wa kichwa mwili unangoja kabuli. Maisha menipiga picha legs metoka vivuli. Mine atamba la bovu na lidakia kwa shida. Jitahidi kuisolve bila kutumefo figa. I don't care. Kila ntachofanya utasikia unaongea. Wana diss my hair, wanazanisha potea. Hair, already show me my way. Where every day mina play binadamu ta waka uzima kwa muda utaikosa fulaa mwisho utazikwa kisoja maana kuna naye ishi forever nemiliki bali pia nemiliki fedha nemiliki mali atamiliki jeneza ukiwa chafu utaishi kwa kubezwa una salafu machozi ya kubembeleza utachange behavior kwa madawa ya kulevya kuna muda wa kufly na kushika tama kuna muda uta die and no drama sina marafiki wote wameseparate shida zinanifanya. Master. Una wimbo mwingine? Huo hapo sijakuelewa hivi lakini kuna kitu nimeona. Nimekupa yes. Lakini sopika kidogo yani kae msafi nini tukuone vizuri. Kuna kitu akijaka yani muonekano improve kidogo, si ndio? Sawa. Bora unalia sasa. Ni mimi tena hapa mtu mzima ba mzazi. Nipeni hilo taji, nipeni joho vazi. Muhitimu wa street university. Nipeni hizo chansi kazi. Siwezi kuwachiti ndio snitch. Hip hop mwendo na biti, sayansi na utafiti. Una flow yes na iko pia hapa. Una flow kama rapa wezi letea mazara. Uchachuja, una kiki, unavuja, una bridia. Univisha, univichi na mana ni babaishi. Utanambia nini, nimekushinda vingi kwa za mekuwa mjini. Una flow kako kwa mwenye meka 90. Wakati wewe kinda unatamia hata 20. Mimi ndo baba mama nalea wanangu na nimeshazoea. Mala napokea simu ya mpenzi ni miaka 6 alinikimbia. Sikiliza movie. Miaka 6 hiyo. Akaulizia watoto kwa usiofu ni wazima kusubiri. Endelea hapo. Akaulizia watoto? Endelea hapo. Akaulizia watoto, stofu ni wazima kusukwishi bila mama walishazoeaga. Na hata ukitaka leo kuwasalimia fika utawakuta. Shachanganya topic ndio. Samani bro. Miziki jipange. Hii ni wimbo wako? Hapana wa Bestinaso, ni mpya. Oh, Bestinaso. Bestinaso mpya. Naona umeuva. Eh, Bestinaso unakuhusu? Hamna, mimi mwenyewe pia na nyimbo zangu ambazo nimeimba. Swali langu ni kwamba nilikuwa nimesahau kuhusu Bestinaso. Ndio. Lakini jinsi unavyoimba kama Bestinaso, je, yeah. Unakuhusu kidogo huo wimbo? Hapana. Umeshawahi kupitia hayo ya Bestinaso? Hajawahi kunipitia, ni hisia tu ya muziki. Okay, sawa. Sasa hapana. Wow. Asante sana. Nilikuwa najua ni mwalimu wa Mario. Ah, nimemwona Salama. Ndio mamangu pia anaitwa. Mamangu mzazi pia anaitwa Salama Jackson Noah. Kwa hiyo nimeona Salama Jabiri nimeenjoy. Unaona ukasema wow. Yeah, amazing. Bila chenga, umetofautiana kitu kimoja tu. Mamangu ni mrefu kidogo black, Salama ni mfupi kidogo chotara. Mdomo okay. Ulipo za kichwa baba. Fanya kilichokuleta unyanyue. Okay, tema nyimbo yangu mwenyewe. Yes. Uliniaibisha kwa dharau ukasema sina pesa ya kukidhi mahitaji yako. Ukanizalilisha kwa mwanangu Ibrahim. Sikilize mamako. Mwanangu kuimba ujui, naomba utambae. Nashukuru. Salimie mama. Asala kwenye familia. Ila naomba nimbe nyimbo moja ya mwisho tu. Haina shida mwanangu, endelea. Kama ndege wangani, samaki wa majini,
nami Mungu kanipa pa kukaa kando yako. Asante hiyo hauna hajui kuimba. Angel, Angel unakulaga vitu? Hapana. Mbona hujaniambia? Kwani umejuaje vitu gani? Vitu umejuaje vitu gani? Aina noma, asante kwa kushiriki. Ya mwisho madam. Eh? Ya mwisho. Abe? Ya mwisho. Unakulaga vitu? Vitu. Eh. Nifafanulie. Mwalimu mzuri. Asante kwa kushiriki. Sasa ni lunch time, tufunge makazi. Twende kwa chakula, tuje tena sanane. Wengine wanakwenda kulala wanjani. Kumbe shida ndugu, njaa inamumiza. Nimeelewa nimeelewa nimejua kumbe ni shida. Mwenikumbusha mimi na vaga mbali zizo kunyajiriwa. Mbona mtoto mdogo hapa anajua nyimbo za mama? Mbona tusindikiza na mshtani? Acha pati na ngombe. Ina ujio ule wa wizi, imba ule wa wizi, wa mshahara, sorry. Mwisho wa mwezi ukifika. Nipe ule. Hapana mwingine. Uwa ujui? Na mwingine. Mwisho wa mwezi sio hiti? Uwa ulikuwa ufanyi kazi. Asante kwa kushiriki. Naombe nafasi moja. Amna nafasi. Chapati, nana. Afu hiyo nimbo, kati uo. Sisi nipata siwe mzeki. Ikwe. Twende. Kwani huo mdomo umechinja kuku? Hmm? Au ndo lip shine? Sio ile, sio lip shine, ile ni lipstick my brother. Oh, lipstick. Yes. Si ndo nasema kaka chinja kuku na mdomo? Ah, ndo kaja show. Haya, imba tena. Kwa wakati anaimba inabidi uangalie na mdomo. Lazima uangalie na mdomo, anaweza kutumia maiki. Maiki. Twende ba. Najua kama umelala na uwezi amka. Wewe. Yaani nakushauri hata kama unaenda kumuimbia mpenzi wako nani, anaweza asiamke kweli ujue. One more time. Anaweza kama melala lakini akikusikia naomba kama melala. One more time. He's back. He's back. One more time please. Please one more time. Hey, one more. Go ahead. No problem. You have all the time. Najua kama melala na uwezi amka wewe. Basi mimi nilivyosema hivyo nikawa najua taimba wimbo mwingine. Pia anaweza kuimba mwingine. Jina lako nani? Leah. Oh, Leah. Leah, I like you. Nobody can like you. Please. Please. One more time. I won't mess it up. You have given me a... So tumekupa nafasi tatu lakini. Please, I'm just... No. Master, tumpe nafasi nyingine Leah. Ya kuimba wimbo wa Kiswahili ambao master ataelewa. Master ajenda shule. Kiingereza kinaniki na matatizo. Eh, wimbo wa Kiswahili. Mnyanyue master sinzie. Maana Rita anakupenda, Omari anakupenda, mimi sina uhakika. Master hajui Kizungu. Twende. Mama ake na Sofia, mwambie Sofia wangu, nae atange vile, na milele. Na milele, mama ake na Sofia, mwambie Sofia wangu, nae atange vile, na milele, na milele. Mama e, baba e, mwambie yule wangu, nae atange vile. Asante kwa kushiriki. Yani la hata tukilala na njaa kila saa na kuona mpya mami tenala. Asante kwa kuimba una. Asante. Anayefuata nikikona, nikikona moyo unapatwa na shauku.
kwangu jirupia vicheni cheni cheni na vikuku nikina roho inaniuma afu na mwili unanizima yarabi nijalia karima wangu mpenzi oh baby baby usende mbali sijiwezi miale valai come close and nijidai nipe tamtamu amenifurahi oh baby baby usende mbali sijiwezi miale valai come close and nijidai nipe tamtamu amenifurahi mabibi wanaole namba wane nakupenda sana baby naole tusachane kufa kuzikana mabibi wanaole namba wane nakupenda sana mimi na wewe wanaole tusachane kufa kuzikana kweli mapenzi yana raha sijaona kwingine nimezunguka ulimwengu unainifaa wewe mali ni nyingi nyumba kiipi kimekukimbiza? Unaweza ukawa una mali lakini hujui kuimba. Hata rushwa yote utakayotoa mwisho wa siku utagonga mwamba tu. Asante kwa kushiriki. Hamna kitu hapo. Hamna. Hakuna. To be with you I feel like I'm on top of wait, bro, subi. To be with you ndo nini? To be with you. Matavimbe bitwai wala hika nipatiai anastahili istifai anchumba kizima chanukia uturika jifitai bro bado sana man then rap bro I rap I just wanna stay like Kilimanjaro mountain kinsa tujia kufukuza. All you need the light when it's burning low. All you miss the sun when it starts to snow. All you know you love her when you let her go. All you know you've been high when you're feeling low. All you hit the road when you're missing home. Subira malize. Mlima nikupandishe, nikufikishe pale kileleni. Hapana, oya. Nakutania bana. Anayefuata. Hauna sauti ya kuimba. Muimba unyui. Tuonane mwakani.